Haya, kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea muda mfupi uliopita katika eneo la Kagere huko Othaya. Ajali hiyo imehusisha matatu mbili, huku wakazi wa eneo hilo wakitaka matuta kuwekwa kwenye barabara hiyo ya Nyeri kuelekea Othaya. Waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Na tujioba hii government tuko nayo ya Nyeri County ituwekee bump juu hapa hakuna bump na hapa kuna kuwa na black spot baya sana. Hii accident watu zaidi ya tano wameumia vibaya zaidi, ikabidi hata sisi watu wa boda boda kutoka Kagera tutumie mashoka kuwatoa kukatakata ile mabati ya hizo Nissans ndio angalau tuweze kuwatoa kwa kwenye walikuwa wamekoma. Hawa watu wamepelekwa hospitalini Nyeri na tunawatakia wapone haraka.